MCL Digital. Pongeza sana kwa jitihada hizi za kujenga viwanda. Kwa hiyo umeitikia wito vizuri sana. Hivi ndio vitu tulikuwa tunavitaka. Na ndio maana tulipokuwa tunataka kwamba REA ije vijijini, tunataka ifanye kazi pamoja na hizi. Sasa hivi unakuta kwamba kwa sababu kuna REA, watu wanatengeneza saruni, watu wanatengeneza viwanda vidogo kama hivi na maeneo mengine. Vitu vingi tunataka kufanyike na biashara imarike. Kwa hiyo hilo ni nashukuru. Lakini la pili ni haya mahitaji ambayo mmesema kuhusu gara na tutazungumza na ndani ya serikali, tutazungumza na wenzangu, tutazungumza na watendaji na wale madiwani ili tuone kwamba nini kinaweza kufanyika. Lakini mimi nimefaidika sana kuona jinsi mnavyokoboa karanga. Nilikuwa sijaiona. Nilizoea zile za kumenya kila siku na mikono, lakini naona sasa teknolojia imekuja vizuri sana. Kazi yetu sisi kubwa umetuambia kuhusu hiyo, tuenda kuifanyia utafiti zaidi, tuone kwamba zipi ambazo zimeboreshwa zaidi. Kusudi zile karanga wakati zinatoka ziwe zinakuja zinafanywa na grading moja kwa moja, inachambua. Kwa hiyo inachambua na kuzipaki katika tofauti. Hii itatusaidia sana. Lakini jambo lingine ni haya makapi haya yanaweza kutumika kwa ajili ya kulisha wanyama, yanaweza kutumika kama mbolea na mambo mengine. Kwa hiyo tutaendelea na utafiti, nitawaambia watu wangu watufanyie utafiti ili tujue kwamba haya mabaki haya yanaweza kutumika kwa ajili ya nini. Nayo itakuwa ni sehemu ambayo inaweza kuchangia katika maendeleo. Bona nashukuru sana. Na mimi niliona nisimame nione katika hilo. Lakini niwapongeze pia wafanyabiashara ambao mnaendelea kununua, kwa sababu katika maeneo mengine watu waliwatishia sana watu kununua karanga. Lakini nashukuru kama mnanunua, na kama soko lipo la karanga, basi sisi kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba hilo soko linaimarika zaidi. Hali ya mahindi, bei imekuwa ni nzuri na tunataka kwamba tuzalishe zaidi, tupate mahindi kwa wingi kusudi tuweze kuwauzia ambao hawalimi, lakini pia tuuzie nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo hali itakuwa ni nzuri na itaendelea kuimarika. Sawa sawa. Sasa tulikuwa tunakagua, tunaangalia kama pembejeo zipo, hasa mbolea na mbegu kama zinapatikana. Nilichoambiwa huku, nimeambiwa kwamba hakuna hata wakala hata mmoja wa mbolea, mnanunulia Ihanda. Ni kweli? Nimeambiwa kwamba paka Ihanda ndio mnanunulia. Kwa kweli hilo nawapa pole. Sawa, tutaliangalia, tutazungumza na viongozi wa wilaya ili tuone wanaweza kufanya nini. Lakini jambo lingine, nimefurahi kwamba wote mmekuja hapa kwenye zahanati yetu ya hapa Ipunga. Lakini zahanati inaonekana vyumba ni vichache, havitoshi, si ndio? Ndio. Inaonekana ni vichache, havitoshi, na sisi tutashirikiana na viongozi wa kata na wengine tutazungumza ili kusudi vyumba viongezeke, na ikiwezekana kije kifikie tujenge kituo cha afya kwenye eneo hili. Itakuwa ni vizuri zaidi. Kusudi huduma mbalimbali zile ambazo zinahitajika muweze kuzipata hapa. Sawa? Lakini jambo kubwa ambao ni wapongeze ni wale ambao mmekuja kupima afya zenu ili muweze kujua kwamba afya zenu zikoje, na kama kuna maambukizi, kama kuna magonjwa mbalimbali muweze kuyajua. Sawa? Hilo nimefurahi na wapongeza sana. Lakini pia wale ambao mnaendelea kutumia dawa, nihimize tu kwamba muhakikishe kwamba mnatumia dawa na huruki siku hata moja. Kadri mnavyoelekezwa na wataalamu, hakikisha unazitumia hizo dawa. Sawa? Kuna siku wengine wanavusha, usivushe hata siku moja. Usipovusha, tunaamini kwamba zitatusaidia sana kurefusha maisha na maisha yaweze kuwa ni marefu zaidi, tuendelee kuishi. Na ipo siku tunaamini dawa zitagundulika za kuweza kutibu kabisa. Kwa hiyo wewe wakati unarefusha maisha, dawa zikija kugundulika zitakukuta kwamba uko kwenye hali nzuri na utaweza kuzitumia hizo dawa na utapona. Sawa sawa? Tunapoongea hivi sasa kuna wataalamu wanaendelea kutafiti, wanaendelea kutafuta dawa ambazo zitatibu huu ugonjwa. Kusudi zikitibu huu ugonjwa hali itakuwa ni nzuri. Lakini tiba kubwa ambayo nataka niwaambie, tiba kubwa kwa nyinyi wote, tiba kubwa ni chakula. Chakula bora. Sawa sawa? Nini? Chakula. Lishe. Huku kwetu matatizo mengi yanasababishwa, watu wengi wanalima vizuri, wanakuwa na mazao ya kutosha, lakini hawali vizuri. Kwa naombeni muongeze jitihada za kula vizuri. Sawa? Na kula vizuri maana yake hakikisha mboga za majani unalima pale nyumbani, unalima kila mahali, kila wakati, kila siku lazima ule mboga za majani. Matunda haya, maembe yakikamilika, yakianza kula maembe, kula mboga za majani, alafu ndio ule chakula kingine cha kawaida. Wengi mnapenda kula ugali labda na maharage, si ndio? Ile hailindi mwili. Mwili utashambuliwa na magonjwa. Ile inakupa tu nguvu. Lakini ukitaka sasa mwili uwe na ulindwe, usishambuliwe na magonjwa mbalimbali, unahitaji kuongeza
chembe hai nyeupe mwilini, yani uongeze kula mboga za majani na matunda. Kwa hiyo nahimiza wananchi wote wa eneo hili muhamasishane, muhakikishe kila katika eneo lako panda mboga za majani hizi, mzimwa, igagara, awakawiri, nini, aina zote, we panda zote, sawa sawa, unapanda alafu unahakikisha unafanya nini, unakula. Tunaelewana jamani? Ukila vizuri, kinga inaongezeka mwilini na mwili unakuwa na nguvu na utaendelea kufanya kazi zako sawa sawa. Tunaelewana? Bona wahimiza sana katika hilo. Subscribe MCL Digital.